Karibu sana ndugu mdau. Umekutana na channel ambayo inazungumzia mambo mengi. Na kwa namna ya pekee, channel hii inaitwa Liberty TZ. Lakini pia nimeanzisha channel nyingine inayoitwa Kiswahili for learners au Kiswahili for foreigners au Kiswahili Tanzania Institute. Nimeanzisha taasisi ambayo itakuwa inafundisha lugha ya Kiswahili kwa njia ya mtandao, yani online subjects mtandao. Kwa hiyo subscribe channel hii. Video hii nimeirekodi katika channel ambayo inaitwa Liberty TZ Learning. Lakini kwa kweli kimsingi channel hii nitaitumia pia katika channel ambayo ndio inayoitwa Kiswahili for foreigners, yani lugha ya Kiswahili kwa watu ambao sio wa Tanzania. Yani Kiswahili ambacho watajifunza wale ambao kwa kweli kuanzia mwanzo hawajui Kiswahili kabisa. Lakini pia Kiswahili hiki ama masomo haya yatawasaidia wale wote wanafunzi wa vyuo vikuu wanaotumia au wanaochukua masomo ya Kiswahili linguistic. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma. Nimebahatika kujifunza lugha zaidi ya 6. Kwa kweli kimsingi channel ya Liberty TZ Learning Desk inafundisha lugha zipatazo 9 mpaka 11. Lakini nikwambie kwamba tunazungumzia jambo linaloitwa mawasiliano. Mawasiliano. Kwa hiyo channel ya Liberty TZ hii ina vipindi vingi vya masomo ya lugha vya Kiarabu, masomo ya Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano na kadha wa kadha. Sasa tunazungumzia channel ambayo itaitwa Kiswahili Tanzania Institute. Kiswahili Tanzania Institute ni channel ambayo itakuwa kwa kweli kimsingi inapigia debe lugha ya Kiswahili kwa ulimwengu. Yani lugha, tunapanua lugha ya Kiswahili. Tumezoea kusikia kwamba kuna taasisi mbalimbali zinazoendeleza lugha ya Kiswahili kama Bakita, Baraza la Kiswahili Tanzania. Tuna vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa katika television au runinga, katika vipindi vya TBC1 luninga ya taifa, TBC taifa. Lakini kuna vipindi pia vinavyorushwa katika redio juu ya Kiswahili. Kwa hiyo Tanzania ni mama wa Kiswahili. Subscribe channel hii ambayo inaitwa Kiswahili Institute Tanzania au Kiswahili Tanzania Institute. Kitakaa vizuri. Kiswahili Tanzania Institute. Ili tuweze kutofautisha Kiswahili ambacho kitakuwa ni Kiswahili kile cha Wakenya au Kiswahili cha Warundi, Kiswahili cha Wakongo bana Bakongo, Kiswahili cha Zambia, Kiswahili cha watu wa Malawi au Kiswahili cha nchi mbalimbali zinazozungumza Kiswahili, Kiswahili cha Kenya, Kiswahili cha Rwanda, Kiswahili cha Uganda. Basi sasa ninapozungumzia Kiswahili Tanzania Institute, hicho ni Kiswahili maridhawa ambacho kinaitwa proper Swahili. Subscribe channel hii ambayo ina ni Liberty TZ, lakini pia tuna channel nyingine inaitwa Kiswahili Institute of Tanzania. Kwa hiyo ni taasisi binafsi ambayo itakuwa inapigia upatu, inapigia debe somo la lugha ya Kiswahili. Na tupende lugha ya Kiswahili. Na Kiswahili ni moja kati ya lugha zinazotumika katika vikao mbalimbali na vipindi mbalimbali vya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia jambo zima la mawasiliano. Sasa mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni hali ya kupeana taarifa baina ya watu wawili
au zaidi. Watu hao wanaweza kuwa wamekaribiana au wako mbalimbali, na huwasiliana au kuwasiliana hufanyika kwa kutumia lugha au ishara fulani. Lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zinazokubaliwa na jamii ya watu zitumike katika kuwasiliana. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma. Nazungumza lugha ya Kiarabu, nazungumza lugha ya Kijerumani, Kitaliano, Kifaransa na lugha kadha wa kadha. Kwa hiyo nimeona ni vema nianzishe taasisi ambayo hii itakuwa ni taasisi mama ya lugha zote. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo hujapotea kutazama channel hii ambayo pia ni channel mama, inaitwa Liberty Zed Learning Desk, lakini kuna channel ambayo ni mtoto tumemzaa. Channel hiyo inaitwa Kiswahili Institute au Kiswahili Tanzania Institute for Learners. Kwa hiyo ni wote watajifunza Kiswahili kwa njia mbalimbali. Na ninafikiria kuboresha huduma hizi. Nitazifundisha pia kwa njia ya iTalk. iTalk ni program ya kuuza vipindi kwa njia ya mtandao. Unarekodi video ya dakika 10, unairusha mtandaoni, watu wanainunua, wanalipa dola, halafu basi pesa inaingia, muamara unasoma. Chao. Kwa hiyo basi niseme kwamba mitandao ama maendeleo ya kijamii yana faida sana. Sio kuuza sura. Kuna vitu vingi bado unaweza kuvifanya bila kuathiri kazi zako. Kwa hiyo tunazungumza lugha nyingi. Sasa hivi nizungumzie lugha ya Kiswahili, lugha mama. Tutajifunza misamiati, tutajifunza historia yake, tutajifunza maneno mengi yanayotoka katika lugha mbalimbali yaliyoingia katika lugha ya Kiswahili. Tutasoma lahaja mbalimbali. Kwa hiyo hapa ndipo kisima cha lugha ya Kiswahili ambapo utajifunza historia yake na maendeleo. Ni utafiti ambao utatutumia zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ni commitment, ni kujituma, ni lazima tutumie kitu kinachoitwa alwajibu. Ana abuna saimuni fi alkanisa, ana atatalamu lugha arabia, ahibu ana atatalamu lugha arabia, ana ismi abuna saimuni, ana waliktu Tanzania Mabamba, walakini aishu fi Kigoma, ana darastul Kibondo Mabamba Ujiji Seminal, suritu libirikaika, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum. Hii ilikuwa ni Kiarabu, najitambulisha kwa Warabu, lakini pia naweza nikajitambulisha kwa lugha ya Kifaransa. Je suis Simon Abbé, le prêtre de diocèse à Kigoma, je connais parler français langue, j'aime multilingue, moi maison à Kigoma, bienvenue sous Claire Chonet. Tusichanganye mambo, lakini pia hata Kijerumani tunajifunza. Ich pata Simon aus Tanzania, ich spreche Deutsch aber nicht gut, ich spreche Deutsch, Französisch, Französisch, Swahilisch, Arabisch, viel kommen. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni Kijerumani. Lakini pia unaweza ukazungumza Warabu, hata kujitambulisha Kitaliano. Buongiorno, come stai? Mi chiamo Padre Simoni. Basi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi ya kufanya kabisa katika mitandao na katika YouTube hizi. Hatuhitaji kuigana, hatuhitaji kuiga mtu amefanya hii video ni muige. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna shughuli nyingi za kufanya ambazo bado zinaweza zikakusaidia ukapata hata mkate wa kila siku. Subscribe. Hii ni taasisi mpya inayoitwa Kiswahili Tanzania Institute for Foreigners. Kwa hiyo ni Kiswahili, ni taasisi ambayo itakuwa inahusiana na kujifunza lugha ya Kiswahili kuanzia ile darasa la kwanza, a e i o u, ba be bi bo bu, namna ya kuandika. Ndio maana usitushangae utakapoona tunarusha video kadhaa wa kadhaa ambazo zitakuwa zinaonesha
zinaonesha kwamba huyu ni kama darasa la kwanza anafundishwa. Kwa hiyo tuseme tu hayo yalikuwa ni machache. Ulikuwa ni utangulizi. Sasa tutakuja kuzungumzia mawasiliano ni nini. Usiende mbali na channel hii, subscribe. Subscribe, share channel hii. Mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma, linguistiki na mwalimu wa lugha mbalimbali, lakini pia mwandishi wa vitabu 15, yani author na life coach. Asante sana. Ciao.